Chaps. Más solo acá tú. La. Y me vean para los live. La tizo mami ti. Jana amenislap leo ataona, lazima atakula hiyo mandazi saa hii. Shanks, guapo, guapo, ahí es. ¿Arna sobi si te sepa? Sobo, mala, sacarate. ¿Sabes si sangapi? Si montan. ¿Sabes qué libe? ¿Sabes? ¿Sabes? ¿Tú haces la gente? ¿Tú haces? ¿Tú haces? ¿Tú haces? ¿Tú haces? Voy sin cabrón, no voy sin fada.
Jacques, ça y est? Ça a été déniqué que vous avez fait? Arna belte si jirte ma sobi kun zai sun Allah fise dubbe yugo donan dawlak zai bel khabda sakaral zet man belti ma rafe du jiranu nuna kafan undu zubbe zene ma bule ski wani kuma dagale sai ma tarbel kai ya jana go mata kuma zuwa ba a Kale! Kale yang kala, Arbel kaila. Ah, ni aja na. Una fikir awak ni smart. Sunu na. Sunu na fitu kau lafanya. Ati ni kona anja, ni kona anja. Cheki. Wewe ni smart. Hey brother, nitakutangaza. Yo yo. Atkiena mimi. Nitakutangaza. Wallahi atkiena. Nyumbani wewe tu. Achana reka. Sawa, okay. Wana taitu finta tayo. Wangu yaka na billa wata. Akbar. Lazima. Very good. Tama talaka salati durana nyas. Talam mesit. Na bana sakali ta sirra bafa. Hii ni maziwa ya ngamia. Nimenunua leo kumuonyesha shukri wivu. Leo jioni inshallah. Kujoni muone trick yangu. Twende. Sumu? What? Sumu, nani ameweka sumu kwa fridge? Sisi ni maziwa. Ah, utajua ujui. Utajua nani atakunywa hii maziwa leo. Shaks, ya biar berapa? Umur aja itu terawih leh. Ini amisho kau ni mencoba sama. Villain revo. Kau ni doa amisho. Laki ni? Alhamdulillah. Mini kau na weapon. Ata kau mana ni mencoba? Ni kau na weapon aku punya jadi orang ini ucapu bro. Macam ni lete bro. Ni kau na energy sebab. Ati ni, miskiran ni. I
ni akli angra bro ken ni ni somo miti nanam sirre e gra tr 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 bro rabina ken ni mante tre ten kapto yango pe gang bro zi angele ibo rabu majra kagala sine nini anangara boleh sikit kan main nak kabar apa kata ni mari kita kusiuna oni enggak bilang ni. Sawa tu. Amena ni getu. Aganya. Ata wezi nisaidia? Apa ni go? Sawa okay. Ngoja tu. Tua stres, tua stres. Ana si kalaka ba? Ana mo sa akin tota. Kahit sinirawal isang kunin. Eh, kahit. Wacha to fungus de karaste. Shaks, wacha tulipe 200 alafu tununie sahur. Bro, chakula iftari imenitosha mimi. Labda wewe enda tu nunue bro. Niko sawa, nitakunywa tu maji. Bisana bro bika ni mafuta bemi tata. Ni sawa tu. Ambo lakini bila blam challa bafne kabisa na maji alikana kabina. Ambo sawa tu kabina bro. Okay sawa. Gabita dani. Yes, bado hujalala? Niko macho. Sasa wewe utakula nini? Mimi nimeleta yangu. Sijakuuliza kama umeleta, nimekuuliza kama umerudi. Nimekuambia ulipe 200 tu. Lala bro, niko na maji. Kunywa maji yako basi. Haina shida. Takanya antri nak kah? Ibelum kena dah semua ceru.
Hivi sahurti. Kumbe mia mbili inanishibisha. Yako ukharufi. Alhamdulillah. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه نشوف. إلا الله محمد رسول الله وإني ندي بلا ما باصت دير ترى شات ورا قربا ورا قربا ورا قربا باصت دير السلام عليكم السلام شايف سيد الحمد لله الحمد لله ورانا كنا كمين بيرافودا بيجي سموزا نحن Pesi mana cerita nak ini dah ni ekso nuah pangkata. Ibu sihir pesa, ibu sihir pesa nak ini. Cukri, cukri, nah, abu silingi ibu toko kawa, ibu tiada tu betul jadi cuci mana, silingi ibu toko dah, mana ada problem lah ini. Hari ini pergi pun mila, saya mana mila kan tu pernah kau lihat orang lah. Akhirnya tu somte, som apa bapa? Negeri tak kiri lagi. Sasa. Siapa tu? Betul ni salin cerah apa? Bisa teman tu cuti, aku bisa teman tu. Matan saya kunci rekap apa ini? Fan dia mah, wo minit tu cila lah. Oh, oh, shucks. Bosan siapa kamu? Aisyah, terima kasih banyak. An hour later. Kamu hendak makan di mana rabi? Tadi am garaju ke nabati?
Chaps. Wanna take this out away for 2 months ago? I'm so damn it and I let you feather, movie son. When that way, see what you just sold double on the beat. Can we let you sold that to Kalara? What about you, son? Can I see the son of the Kanu Nelara? When you go sold the movie son, can I see sold that? Allahu akbar, ujinte tana? Ujinte tana? Wana sigabadu? Panandemi egara, stupid! Alhamdulillah, syukurillah. Ya Allah, huyu kijana amenisumbua sana. Anakula chakula yangu, analeta mtu mwingine ambaye anakula chakula yake pia. Huyu jamaa amenisumbua sana. Peleka yeye Mandera amalize Ramadhani yake huko kesho. Huyu ni msumbufu, amenisumbua sana. Huyu kijana amenisumbua sana, peleka yeye Mandera kesho amalize Ramadhani yake huko, amenisumbua sana ya Allah. Huyu kijana Yanda fanya tu vile mimi nimekuambia mbeleni. Na vile mimi nimekuambia. Ya Allah, huyu brother yangu ni mzuri sana. Usitoe. Ya kuwe na mimi maisha yake yote. Nisaidia ya sana huyu kijana, akikufa peleka. Enu sirtama. Ya Allah. Si nimesema peleka peponi. Peponi ni wewe. Shetani. Sky Production. Hai. Bade shukriya kam tu bese rafu. Nah, kena na nangkin lu. Kalau sekali tu raya ada, ayuh buat ingat dah bebe. Ibu nak kena sort handuk he. Lakar pinuk dah malu. Nah, kena dulu ni. Hah? Wallah ibu. Ar lazim ugal gaf salak. Nama kufanya alu ni ugal gaf. So,
3 hours later. Come. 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 Na ushiki simu kila wakati na kukuona na kukuona na ushiki simu yangu kukusikiani. Maisha si pesa. Utakuletea pesa. Waza. Na unanipatia hapa. Nini ngapi? Ya sabes tú, ya sabes. Así, ya sabes. Ya sabes. Ya sabes. Ya sabes. Ya Tusameheane ama unisamehe. Haya basi unisamehe bro. Unajua ni mbaya. Kwa sababu shida ni wewe. Najua nimekukosea, nimekula sukari yako, nimekuharibia bro. Pole sana bro. Si kwa ubaya, ni ulafi tu imenifanya lakini sasa naomba msamaha. Haina shida kwa sababu yani Ramadan I can forgive you. So forgiveness is an everything. Wewe kwanza leo pia nitakufuata tarawih kila kitu. Kenye unasema ndo iko. Na huyu porojo yako. Muache kabisa. Yes, thank you very much. Sawa. Nimefunguki. Thank you. Nini tena? Niko na 200. Si ongeze 200 twende tununue kitu ya tarjo. If you say so, I have no otherwise. Mimi pia niko na 200 hapa. Aita dosa ina sila ita dosa kwa sababu. Sawa. Sawa. Shukran. Nenda kununua iftara alafu nirudi. Sawa bro. Shukri leo. Ya siento china agarte. Am shaksita mo. Sapa gabita vyamre ko tere tae gata. So hurti bana. Na bana. Swa na ka swa bi. Tu.
Yes, ma? Ile pesa yenye mwanipatia jo, imepotea. Nini? Imepotea, ile pesa. Aina shida. Pesa nimekupatia ni fake. Nimekupatia fake. So usijali akipotea. Acha niangalie. Para hii ni original bana. Si ni mzuri? Usini try next. Tumia akili. Kama wewe ni mjanja, mimi ni mjanja time so. Next time usini try. Potea. Nakwambia potea. Mwizi wewe.